Watazamaji ndugu zangu popote mulipo, ninawasalimu hamjambo. Moja kati ya vile vitu ambavyo vinachochea serikali ya Samia kutaka kukifuta chama cha Chadema kupitia kwa msajili wa vyama ni jinsi ambavyo Chadema ambayo ilikuwa imefungiwa karibia mwaka moja imerudi na kuanza kufanya mikutano mikubwa, mikutano ambayo halaiki kubwa ya wananchi wanafika. Mfano, angalia picha kama hizo mtazamaji wangu. Hapo ni mkoani Geita, mji mdogo wa Katoro, mahala ambapo wananchi wengi sana walifika kulaki chama cha Chadema, kipindi ambapo walipozindua operesheni ya katiba mpya pamoja na operesheni Free Lissu. Kwa wale ambao mnaelewa, hizi operesheni mbili ni muhimu sana katika taifa letu la Tanzania. Mfano, operesheni katiba mpya, mojawapo ya sababu ambazo zilichochea mpaka ndugu zetu tukaandamana ni kutokana na kwamba katiba ambayo ipo madarakani ama katiba ambayo inatumika sasa hivi katika taifa letu la Tanzania haitiliwi maanani na baadhi ya viongozi. Hivyo basi tunahitaji katiba mpya itakayo pea kila mtu kazi yake. Kama ni polisi, hakuna haja ya kuvuruga wananchi. Tunataka katiba mpya ambayo itakayosema kwamba Bwana Ezra hakuna uhuru wa kuzungumza kama Mtanzania na wala sio kujificha kwa mataifa jirani akazungumze. Sasa kwenye huu mkutano wa operesheni katiba mpya pamoja na operesheni Free Lissu, wananchi walikuwa wanakimbia barabarani wakiimba nyimbo za Free Lissu, yani achilia Lissu. Kumbuka kwamba hii serikali ya Samia imeweza kumfungia Lissu kwa jela upande wa Ukonga. Amemaliza mwaka tangia alipoweza kukamatwa, na makosa ambayo ameweza kuwekewa ni ya mchongo. Masumbuko, mwimba shairi kutoka pale Chato, kama bado upo tafadhali naomba usogee hapa. Chapu na haraka, hii nafasi imepatikana ili uweze kuitumia. Masumbuko popote ulipo, Masumbuko popote ulipo, wakati tunahesabu fedha ambazo tumezipata kwenye huu mkutano upande wa mji mdogo wa Katoro mkoani Geita. Viongozi wengi kama vile makamu mwenyekiti wa chama bara Mheshimiwa John Heche aliweza kukemea hii serikali ya Samia vikali kwa kuongeza bei za mafuta katika taifa letu la Tanzania, kwa kuendesha serikali vibaya licha kwamba hawakuweza kuchaguliwa, kwa kukopa madeni makubwa, madeni ambayo yameweza kuliacha taifa letu kwenye shimo. Vile vile Mheshimiwa Joseph Bilinyu almaarufu kama Sugu, naye hakuachwa nyuma. Alikemea polisi ambao wanatumika na hii serikali kutekeleza udikteta, alafu wanaacha polisi wakiwa wanateseka. Tafadhali subscribe, like video. Nchi kwenda yumba. Msibu anasema tuko kwenye vacuum. Kwani vacuum ni nini? Bei ya mafuta Tanzania leo kwa lita moja hapa Katoro ni shilingi ngapi?
4,500. Uongo kweli? Kisingizio vita ya Mashariki ya Kati, si ndio wanasema hivi? Bei ya diesel hapa ni karibia shilingi 4,600. Uongo kweli? Kisingizio vita ya Mashariki ya Kati. Kwenye kila lita moja ya mafuta, ndugu zangu wa Katoro, kuna kodi na tozo mbalimbali za serikali 18. Kuna kitu kinaitwa damage cost, evaporation fee, railway levy, sijui ukimwi, vitu chungu mzima. Ukizijumlisha, ukitoa shilingi 100 ya kununua lita moja ya mafuta, ukitoa shilingi 100, serikali inachukua shilingi 35 kwenye shilingi 100. Kwa hiyo ukitoa shilingi 1,000 wanachukua shilingi 350. Kwa hiyo kama lita mnauziwa 4,500 wanachukua karibia shilingi 1,700. Ukitoa humo, bei ya mafuta hapa Katoro ingekuwa shilingi 2,000 mpaka 2,800. Leo mnauziwa shilingi 5,000. Na bei ya mafuta ikipanda, maisha yako yanapanda. Bei ya mkaa kuleta mjini itaongezeka, bei ya mchele kuja kuwafikia itaongezeka, bei ya mboga maisha yako yako pale pale, kipato chako hakijaongezeka, bei imepanda. Hawa askari wameongezewa mshahara sijui mwezi gani, walimu hivyo hivyo. Bei ya mafuta imepanda mara 3 zaidi, karibia shilingi 1,700 zaidi imepanda. Lakini mimi niwaulize, leo hivi tunavyozungumza, bei ya petroli Uganda ni shilingi 3,645. Uganda hapa, Uganda wanachimba mafuta, sina wao wanachukua Mashariki ya Kati? Au mafuta ya Uganda yenyewe yakipita vita inasimama, yanapita, ya Samia yakiwa yanakuja vita inaingia? Chande anaongea uongo kuhusu vifo. Wamesema wenyewe kwamba waliouawa ni watu 518. Miongoni mwa maeneo ambayo watu waliuawa ni Katoro hapo. Uongo kweli? Hajaitaja Katoro kama maeneo ambayo watu waliuawa. Hajataja Geita, hajaitaja Sengerema, hajataja Tarime, hajataja sui kule Tunduma ambako pia watu waliuawa. Maana hiyo ripoti ni ya uongo. Ndio maana sisi msimamo wetu, hatutatoa ushirikiano na hatukutoa ushirikiano kwa tume yoyote iliyoundwa na mtu ambaye anatakiwa kuchunguzwa. Tunataka tume huru ya kimataifa ambaye haina upendeleo ije kuchunguza kilichotokea Tanzania na tuchukulie hatua watu waliofanya haya mambo. Damu ya wenzetu, nataka niwahakikishie, hakuna siku Chadema itanyamazia uovu mkubwa uliotokea. Na nataka niwaambie ndugu zangu, huwezi kuua halafu mambo yakaisha. Kaini alipomuua ndugu yake Abeli, Mungu alimwambia mambo matatu: hautakuwa na amani, hata ukilima hutapata mazao. Uongo kweli? Na jambo la tatu la mwisho, popote unapokwenda utawekewa haramu. Hao watawala dhalimu wana amani hao? Wana amani hao? Nchi hii uchumi mmeona unavyoharibika. Yale mazao Mungu aliyosema hata ukilima hayatakuwa. Leo nchi iko kwenye crisis. Hali ya uchumi ni mbaya. Maisha yamekuwa magumu. Ni kweli alichosema katibu mkuu kwamba msajili wa vyama ametuandikia barua na ni diversion. Anataka tuache kuzungumza mambo ya mauaji na ujinga unaoendelea, tuanze kumzungumzia yeye. Sisi tumekataa, hatutamzungumzia msajili. Afanye anachotaka. Na kama tulivyoonya kwenye no reforms no election, msajili acha kuchezea utulivu wa nchi.
Ukicheza na Chadema, ukicheza na Chadema, jaribu uone. Watanzania hawatakubali. Hebu jiulize, hizi pesa ambazo serikali inaiba, hizi fedha zinazoibwa kwa serikali, kwa sababu kuna viongozi ambao ni wafisadi, akina Angela Kiziga. Hizi pesa ambazo wanaiba, mtazamaji wangu, tungekuwa tunapewa kila Mtanzania, si tungekuwa tumejenga magorofa Tanzania, tungekuwa na magorofa na tungekuwa tumewaajiri watu wengi ili kutusaidia kuinua uchumi, na uchumi ungekuwa mkubwa zaidi. Ukiona serikali inanyemelea kutisha chama cha Chadema, ni mikutano kama hii ya kuelimisha wananchi. Chande analeta mchezo. Sisi tunasema hivi, hili swala la mauaji hili haliishi mpaka liishe, haliishi mpaka liishe. Swala la mauaji halitaisha mpaka liishe. Hawawezi kufuta machungu haya, hawawezi kufuta madonda haya moyoni kwa porojo za mtu anaitwa Chande. Chande hawezi kufukia maumivu haya ya Watanzania, na ndio maana tunasema hili haliishi mpaka liishe. Na katika hili lazima tukubaliane sasa. Hakuna cha kusema mjomba wangu yuko CCM, yeye yuko poa. Tatizo la nchi hii ni CCM, sio tena individual, ni CCM yote. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Watanzania kusimama na kuhakikisha kwa namna yoyote tunahitimisha utawala dhalimu wa Chama cha Mapinduzi katika letu pendwa la Tanzania. Mikutano kama hii ya kuelimisha wananchi ndiyo imeweza kukasirisha serikali. Hebu jiulize, mfano, kuna ripoti ambayo iliweza kutolewa mwezi jana na ile tume ya Jaji Chande ya uchunguzi. Kwenye ile tume hakuna ukweli ambao uliweza kufichuliwa. Kila kitu kilichosemwa na Jaji Chande kilikuwa feki. Kwa nini? Serikali inaogopa kitu ambacho kinaitwa haki. Iliogopa wakisema idadi kamili ya watu ambao waliweza kuuawa, nchi yetu ingelipuka. Nchi yetu haingekuwa sawa sawa, na ndio maana waliogopa. Sasa kuna wengine wetu tumeambiwa kwamba tangu majuzi kuna baadhi ya viongozi ambao wanatafutwa na Samia kuwekewa kesi za uhaini. Kwa nini? Eti kwa sababu wanaendesha mikutano katika taifa letu la Tanzania. Wapenzi watazamaji, ukiona asilimia kubwa ya wananchi, tuchukulie mfano sehemu kama hii, upande huu wa mkoa wa Geita, mji mdogo wa Katoro, jinsi ambavyo watu walijitokeza, raia walijitokeza kuja kusikiliza vyama vya upinzani au kipende chama cha upinzani Chadema walivyokuwa wanazungumza. Unataka kuniambia kwamba Samia aliweza kuchaguliwa na hao watu? Kwa sababu uchaguzi uliopita tuliambiwa kwamba Samia alipata asilimia 98, 98%. Kumaanisha
karibia watu wote Tanzania wanampenda. Iwapo wangekuwa wanampenda kiasi hicho ambacho aliweza kukisema, hii mikutano ya Chadema ambayo iliweza kuandaliwa upande wa Katoro mkoani Geita, wananchi hawangefika, kwa sababu Chadema ni chama cha upinzani. Lakini kwa sababu matokeo ambayo yaliweza kusomwa na kumtaja Samia kwamba yeye ni mshindi yalikuwa ni ya kupika na ya kuwakilisha sauti ya mwananchi, ndio maana unaona wananchi wanajiwakilisha na kufika kwenye mikutano ya viongozi wa Chadema. Sasa nimeona msajili wa vyama anasema kwamba kutokana na hii mikutano ambayo inaendelezwa na chama cha Chadema, eti watalazimika kuweza kukifuta chama cha Chadema eti kwa sababu wanatishia usalama wa taifa. Mikutano hii ni ya amani, hata wewe umeweza kuangalia. Hii mikutano ni ya amani. Itakuwa tisho kwa usalama wa taifa kivipi? Itakuwaje tisho kwa usalama wa taifa na kwenye hii mikutano ya chama cha Chadema nimeona maafisa wa polisi wakiwa pale? Samia anaogopa kwamba haya mambo ambayo yameanza ya Free Lissu pamoja na katiba mpya hataki kuyasikia, kwa sababu anaogopa kwamba akimwachilia Lissu hapa nje hatakuwa na amani. Vilevile anaogopa kwamba akileta katiba mpya hatakuwa na amani ya kufanya udikteta wake jinsi ambavyo anataka. Hasira za wananchi zimeweza kupanda, zimekuwa chachu, na ndio maana umesikia wakisema Free Lissu. Wazo lako ni lipi?